Haya, tumkaribishe half a second Secretary General wa chama cha Jubilee, Mheshimiwa Kanini. God is good, and all the time, Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, and all the other protocols observed, including the Deputy President. By the mere fact that we are here, it shows that we recognize that the fifth president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto. Nimekuja hapa kama SG wa chama, tumekutana kama ya chama chetu cha Jubilee, tumekutana kama chama cha Jubilee, and Your Excellency with us here are NEC members wa Jubilee. Na ningeomba tu wasimame wakiongozwa na mzee Jimmy Angwenyi yako hapa, Naomi Shabani yako hapa, chairman wa chama cha Jubilee yako hapa, Dr. Zuya, na wote Your Excellency. Nikisema kwamba Your Excellency, with the 32-34 members, Your Excellency, in the National Assembly and in the Senate, we will be walking and working with you, Your Excellency. Kwa hayo mengi machache, from today, unajua nilikuwa naitwa Kanini Koru, naitwa hiyo ingine. Leo tumekanyagia Kanini Koru huko chini. Nimetoka hapa nikiwa Kanini Kega, James Mathenge, and God bless you. Thank you so much. Asante sana mheshimiwa. Tumkaribishe mheshimiwa mama wetu wa Laikipia County, Mama Jane Kagiri. Asante. Your Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto.